nitalinda mali asili zote. Nitalinda mali asili zote. Kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Nitakuwa mtiifu. Nitakuwa mtiifu. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania. Na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania. Nitakuwa mtiifu. Nitakuwa mtiifu. Kwa viongozi wa jeshi na viongozi wa serikali. Kwa viongozi wa jeshi na viongozi wa serikali. Tunataka tuigeuze hifadhi hii kuwa hifadhi ambayo iko katika tishio la kutoweka kutokana na ujangili, iweze kuwa mojawapo ya hifadhi bora katika Afrika, kama ambavyo imetangazwa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na sioni sababu, kwa nguvu kazi tulionayo na mikakati tulionayo, kwa nini hifadhi ya taifa ya Nyerere isiingie kwenye kundi la hifadhi bora katika Afrika. Na nina imani kwamba ushirikiano wetu, wafanyakazi wa TANAPA ambao tuko kazini na ninyi ambao mmeajiriwa kwa kumaliza mafunzo yenu rasmi leo, tunao uwezo wa kufanya hivyo. Na mimi nikiri, huko nyuma TANAPA ilikuwa kama imelala hivi, lakini leo hii TANAPA inasikika. Tunaona vivutio vingi vinaibuka na tunaona vikitangazwa kwa nguvu ya kipekee. Kwa hiyo naomba upokezi shukrani na pongezi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kufanya mapinduzi kwenye taasisi yetu hii ambayo kiukweli ndio inaleta mapinduzi ya utalii ndani ya Tanzania yetu. Kwamba kwenye swala la uhifadhi wa rasilimali wanyamapori, lakini rasilimali zetu za misitu, vijana sasa hivi ndio wamekuwa mstari wa mbele. Na ushuhuda wa askari hawa ni kwamba Tanzania iko salama kwa sababu vijana tunatambua wepo rasilimali zetu, tuko tayari kuzihifadhi, tuko tayari kuzitumia kujenga uchumi wa nchi yetu. Tanzania hoi. Moja ya principle muhimu ni determination to wait and kill. Kwa ninyi maana yake ni determination to wait and arrest. Determination to wait and catch. Maana yake mmekuwa na determination kwamba nataka nimalize mafunzo haya. Si kwa faida yenu, lakini ni kwa faida ya taifa hili, ili kuendelea kulinda mali asili zilizopo ndani ya Tanzania yetu. Asinge, singe, singe, alichoma choma. Hayo ni mafunzo mazuri ya ukakamavu na jinsi ya kupambana na adui. Hongereni sana ndugu wa timu. Mimi ningependa kuzungumzia umuhimu wa mazoezi kama haya ukakamavu katika majeshi. Kwanza kabisa yanamjengea askari utayari wa kupambana na adui yoyote yule ambaye atakuwa ni kinyume zidi ya sheria kuhusu uhifadhi wa wanyamapori. Kiukweli mafunzo haya yanatusaidia sana hasa tunapokuwa katika kazi zetu za kila siku, maana tunakutana na vikwazo vya kila aina. Kwa hiyo vitu tulivyovionyesha hapa siku ya leo vinatusaidia katika kupambana na vile vikwazo, pia vinatusaidia katika kuwakamata hao wahalifu ambao wanaharibu rasilimali za nchi.
mechi ya Azam dhidi ya Yanga ni dabi ama sio dabi? Tuna tukapata maoni mbalimbali ya wadau wa soka katika mtaa wa Masika manispaa ya Morogoro, wao wanasema nini juu ya mechi ya Yanga dhidi ya Azam, ni dabi ama sio dabi? Mimi ni Livino Sigange kwa nani kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa haya ambayo naenda kukuletea. Azam wana mashabiki dadi ya mpira Simba na Yanga Tanzania, sio Azam na Yanga, sababu Azam hawana mashabiki, ila Simba na Yanga ndio mashabiki Tanzania. Kwa hiyo Azam na Yanga sio dadi. Mashabiki ndio wanaotengeneza kuwa dadi. Mashabiki watakuwa dadi, sababu ukiwa shabiki anaongea kitu yake. Kama mimi hapo shabiki wa Simba, ni shabiki wa Simba, kuna kwa sababu la Azam na Yanga dabi ndio kukatalia. Tofauti hapa, hata unapoingia wachezaji kwenye Azam na Yanga, angalia Yanga na Simba tofauti. Utakuta kijana kwenye kundi sisi sio dabi. Sio dabi kwanza ule tofauti. Ilala na kwenye aiza pamba kwanza na biashara za nao kile kwa mdali zile kwa mji mmoja na kuna usinzani ambao unakuja hata mtimu ambao umejipanga ni nzuri na kutokana na kuzana leo ndio wale wanaomeki kwa mzungu, lakini sio dadi. Dadi Simba na Yanga wote wako kali hapo na wote wako dadi. Hiyo ndio dadi. Mimi nitatamaje kwa mkoa wa TV kama ulikisha kuwasikia wadau mbalimbali wa soka katika mtaa wa Masika manispaa ya Morogoro wakidadavua namna gani, je, mechi ya Azam dhidi ya Yanga ni dabi ama sio dabi? Wenyewe umeweza kuwasikia na kuwatazama jinsi wanavyosema kwamba hii
sio dabi kwa sababu Azam na Yanga si wa eneo moja isipokuwa tu wote wanatokea Dar es Salaam na dabi ambayo wao wanaifahamu ni ya Yanga dhidi ya Simba. Mimi ni Livinus Kijange, asante na kwaheri.